mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. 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 Wena Jehova Michepile we kama tati kama tati ni matati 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 ni matati oh Jehova michepile wena. Amen. Thank you. God bless you. Every time God wants to use us, He must set you aside. He must consecrate you. The Bible says in the book of Isaiah, that remember from the quarry from which you are healed. You know, we atunge pendeka pale mwanzo. Nobody could look at us and admire us. Because we were a minister people that had no value. But I thank God. Because when God is using these Isaiahs, He is giving us a picture of a quarry. You know, when you go to quarry, you can never see good thing come out of the rock. But the Bible is talking and God is reminding us that remember from the place where you are healed. God took His time. He took His time. He took every device that was within His means to separate you from the rock, to give you a shape. Many of us, including me, ungepatiwa mimi, ungenikata. If you are given me, you could not take me. Because I was just something that was horrible.
vibaya. Oh my God, when God separated me from every filthiness, from every iniquity, from every sin, today I am not just anybody. I am a stone. I am a stone that qualifies to be built upon the chief cornerstone, that is Jesus Christ. I don't know whom I'm talking about, whom I'm talking at. But every time God calls you, He separates you. He sets you apart. No wonder Paul is saying that God has called us and He has separated us from darkness and to His marvelous light. When you give your life to Jesus, you are no longer in darkness. Bible says in the book of John that behold, the light has come into the world, and the darkness cannot comprehend the light. Listen to me, somebody. You have been set aside. You have been called from darkness. You don't need to walk like a person who is in darkness. Jesus calls you the light of the world. There is total darkness in the world. Kuna giza mingi duniani. But can I tell you one thing? Wacha nikwambie jambo moja. You are the light of the world. Wewe ndiye mwangaza wa dunia. You may be working amid the people who doesn't know Jesus. Kuna pengine wanafanya kazi kati ya watu hawamfahamu Mungu. Sometimes I tell people even back in my church. Wakati mwingine nawaambia watu hata hivi kanisani. There are places that you don't need to quit. Kuna pahali ambao haufai kutoka. There are some companies you don't need to quit. Kuna kampuni haufai kutoka. You only need to realize who you are. Unafaa kutoka. And you are the light. Na wewe ni mwangaza. Become the light in that company. Washa mwangaza katika hiyo kampuni. Every system that is not of God, kila system ambayo sio ya Mungu, it will give way to the light. Lazima ipeane njia kwa mwangaza. It will give way to the light. Lazima ipeane njia kwa mwangaza. Where light is, kwa maana pahali pana mwanga, darkness has got no option but to give way. Giza haina lolote ila kutoweka. I have been called and we have been consecrated. Tumeitwa na tumetakaswa. And you know, with the consecration, na ile kutakaso, it is not an easy thing. Sio jambo la easy. I've given you an example of a quarry. Nimekupa mfano wa pahali pa kuchimba mawe. That stone, ile lile jiwe, for it to get the best value or the best shape, ili itoke kwa laini mzuri, it must be chiseled. Lazima ichongwe. There's some part that needs to be separated. Kuna sehemu nyingine lazima zitoke. The people in the kunao watu wapo kati yetu, and in our time and generation, kwa wakati na kizazi chetu, you need to go back to the quarry. Mnafaa kurudi pale katika kufanya kutumbia mawe. God can shape you. Ikosa Mungu akawezi kuwaunda. The problem with many of us, shida kwetu, we are full of murmuring. Tumejazwa na kulalamika. We are full of complaints. Tumejazwa na malalamiko. God once took Jeremiah to the potter's house. Mungu akamchukua Yeremia katika mtu wa kufinya nyungu. The sight that Jeremiah saw was not an appeasing sight. Because at one time the potter was about to finish the pot. Yule mfinyanzi alikuwa karibu kumalizia ile nyungu. But all of a sudden, lakini kwa ghafla moja, he would notice a problem. Akaona shida. He would notice a mistake with his work. Akaona kuna shida katika hii. And then he would take the mud. Na angechukua hiyo matope. He would throw it back to the wind. Na angechukua na itupe chini. And I feel in my spirit, his katika roho, when God is consecrating you, when God is setting you aside, the time that you will be thrown back, there can never be any progress without the process. You don't have to fear the process. Ogopa unapotengenezwa. If you fear the process, you will never become. Ukiogopa ile hali ya kutengenezwa utapotea. God is telling Jeremiah, Mungu anamnenea Jeremiah, I have known you. Nimekujua. In another thing, kwa jina nyingine, after having known you, baada ya kukujua, you are amidst the people who are stiff-necked.
wewe ni mhubiri ambao you are a minister, people who are stiff naked, watu walio na shingo ngumu, a people who are rebellious, watu ambao ni waasi. But amidst them, lakini kati yao, I have chosen you, nimekuchagua. Amidst them, katika kati yao, I have singled you out, nimekuweka kando. You know, when we are talking about the setting apart, tunapoongea kuwekwa kando, there is amidst many of you, kati ya watu wengi, God will single you out, Mungu atakutazamia. Favor will locate you in the business that you are doing. Katika biashara unayofanya, may favor locate you in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the place where you are living, katika pahali unapoishi, may favor locate you. Wacha kibali kikutafute. When the favor locate you, wakati kibali inakutafuta, it sets you apart. Inakuweka kando. Many people may say you are boasting. Watu wengi wanaweza sema unaringa. Because you are not going to be a usual business. Kwa maana hauendi katika biashara zao. But they know one thing. Lakini hawafahamu jambo moja. You have been set aside. Ya kwamba umewekwa kando. And our God is a jealous God. Naye Mungu ni Mungu mwenye wivu. Listen to me, somebody. Let them talk whatever they want to speak. Wacha waongee yenye wanataka kusema. But you need to tell them. Lakini unasahihi. I am in the hands of God. Niko katika mikono ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. And that is why I cannot eat any everything. Kaniposa siwezi kula chochote. When God set you aside. Wakati Mungu anakuweka kando. He raises a standard in your life. Anaweka kiwango katika maisha yako. I don't know who I'm talking at. Sijui namnenea nani. There were times even when I was growing up in as a preacher. Nilipokuwa nakuwa kama mhubiri, I would go to every hotel. Hotel, ningeenda kila hoteli ya kuunda. Nilikuwa naenda kwa katika mahoteli yoyote. You know those funny hotels. Unajua hizo mahoteli funny. I would just eat anything. Ningekula chochote. So long as it was within my pocket. Kama ingeweza kutoshia ile pesa niko nayo. As time went by. Lakini wakati ulipoendelea. I realized one thing. Nikatambua jambo moja. When God separates you. Wakati Mungu anakuweka kando. He raises a standard in your life. Anaweka kiwango katika maisha yako. There are hotels I can never get into to. Nazo hoteli ambazo siwezi ingia siku ya leo. There are some places I would go and I would not even dare to look at the menu. Kuna watu pahali naweza ingia na siwezi kuangalia hata ile menu. Whatever is there doesn't look like my God. Kwa maana chenye kiko pale sio changu. Listen to me, it is not because you are boasting. Nisio tu unaringa. People may say that you are boasting. Watu waweza sema unaringa. But I am here to tell somebody. Niko hapo kumwambia mtu. It is not boasting. Sio kuabudu. God has set you to another level. Mungu amekuweka kiwango kingine. And when you are into that level. Na wakati uko katika hicho kiwango. Remain to be in that level. Wewe kaa katika hicho kiwango. Do the things that are demanded in that level. Kuyapatana na mambo yanayo tumika katika hicho kiwango. Let me give you the last point. Wacha nikwambie point ya mwisho. So that I can be there. Niposa nimalizie. Anybody that is called of God. Mtu yoyote ambaye ameitwa na Mungu. Anybody that is called of God. Mtu ambaye ameitwa na Mungu. You are appointed by him. Wewe umewekwa kando ama umeamrishwa na Mungu. God told Jeremiah. Mungu akamwambia Yeremia. That I have appointed you. Ya kwamba nimekuweka. Listen to me. Nisikie. There's a difference. Kuna tofauti. Between a secret ballot. Kura ya siri. Kura ya siri. And an appointment. Na kuwekwa kando. You know. When God appoints you, wakati Mungu anakuita, it means inamaanisha he never consulted anybody. Hakumuuliza yoyote. I don't know who I'm talking as. Sijui namnenea nani. With a secret ballot. Kwa ile kura ya siri, there are so many things that may determine who is the winner. Kuna mambo mengi yanatahusika ili kutambua na mshindi ni nani. It is a matter of the majority. Ni kuhusu watakaye kuwa na nyingi. But when it comes to appointments, lakini inapokuja katika kuitwa, it is the doing of the Lord. Ni matendo yake Mungu. God doesn't consult anybody. Mungu hamuulizi yoyote. Listen to me, someone. Nisikize mtu. With an appointment. Ile kuwekwa kando. God chooses you. Mungu anakuchagua. Not because you look like you are able to other people. Sio tu unakaa ni kama uko mzuri kuliko wengine. And that is why at times. Na ndiposa wakati mwingine. The choices of God. Kuchagua kwake Mungu. They don't make sense to a common sense person. Haileti
Haina, sijui ni Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Amen. God told Jeremiah. Mungu akamwambia Jeremiah, I have appointed you. Kwamba nimekuita. In other words, kwa jina nyingine, in my appointment, kwa kumwita wangu, nobody can annul that. Hakuna awezaye kusimamisha hiyo. With God's appointment, Mungu anapokuita, there is no revisiting. Hakuna kutembelea tena. When God says yes, Mungu akisema ndio, nobody can say no. Hakuna atakayesema hapana. I am here to challenge you to encourage someone. Nimekuja kutia nguvu. You are the appointed of God. Wewe umeitwa na Mungu. And God didn't appoint you because you qualify. Na Mungu hakukuita kwa maana umehitimu. And that is why. Na ndiposa. You are not the opinion of anybody. Wewe sio jambo la mtu yeyote. You, because God never consulted any person. Kwa maana Mungu hakuenda kukaa chini na mtu yeyote. How many people knows? Wangapi wanafahamu? When Jacob and Esau. Wakati Jacob na Esau. They were in the womb of their mother Rebecca. Walipokuwa katika tumbo ya mamae Rebecca. The Bible says. Maandiko inasema. And God. Naye Mungu. Appointed. Akamwamua. Jacob. Yakomba Yakob. Over Esau. Juu ya Esau. And not only that. Na sio hiyo tu. The Bible says. Maandiko inasema. That I loved Jacob. Yakomba nilimpenda Yakob. And I have hated Esau. Na nikamchukia Esau. When God appoints you. Yakobi Mungu anakuita. It doesn't matter the position people has placed you. Haijarishi watu wamekuweka kiwango kingine. God's appointment. Mungu anapokuita. They come to overturn the mindset of people. Wanakuja kugeuza mawazo ya watu. They come to overrule and to annul. Wanakuja kutawala. What people had a program. Wakati watu wako na mpangilio. I am here to make a declaration to someone. Niko hapa kufanya tangazo kwa mtu. God is appointing you. Mungu anakuita. God is appointing you. Mungu amekuweka. History must change. Na hadithi lazima ibadilike. History must change. Na historia lazima ibadilike. And the Bible says. Maandiko inasema. That Saul together with his army. Sauli pamoja na jeshi lake. They met in a certain valley. Wakakusanyika katika bonde fulani. And Goliath and the Philistines on the other side. Goliath na Wafilisti pande mwingine. And the Bible says. Na maandiko inasema. They stayed there. Wakaketi pale. For 40 days and 40 nights. Kwa siku 40 usiku na mchana. What was the problem with all this? Shida ilikuwa ni nini wakati huo? Because there was the choice of the majority. Kulikuwa na uamuzi wa wengi. There was the wisdom of man that was involved there. Kulikuwa na hekima ya watu iliyotumika pale. Shama the brother to David is all a well-known fight. Watu wakati wengine wanaojulikana katika vita. Shama the brother of David. Shama nduguye ya Daudi. The wisdom of man dictated. Hekima ya watu ikaonekana. It is only those who are experienced in battle. Wale tu wanao wako na ujuzi wa vita. That can fight Goliath. Wanaweza kupigana na Goliath. That was the choice of man. Hiyo ilikuwa ni uamuzi wa watu. That was the wisdom of man. Hiyo ilikuwa ni hekima ya mtu. And the wisdom of man is enemy to God. Na hekima ya mtu ni kinyume na Mungu. And God was ready. Naye Mungu alikuwa tayari. To frustrate the choice and the wisdom of man. Kuogopa ile hekima ya mtu. For 40 days. Kwa siku 40. And 49. Na usiku 40. Usiku 40. Nothing moved. Hakuna kitu kilitembea. The army was ridiculed by the enemy. Jeshi likaogofyo. The army of the living God. Jeshi la Mungu aliye hai. They stood halted unto the ground. Ikashikilia pale katika dinchi. Listen to this. Nisikia hii. Because history changed. Ni kwa maana hadithi ikabadilika. There is a tradition and a culture that must change in someone's life. Ila hisi kunao jambo inafaa ibadilike katika mtu. God appointed somewhere from afar. Mtu akamungu akamuita mtu kutoka mbali. Somebody who had no qualification. Mtu ambaye hakuwa amehitimu. David was not a fighter. Daudi hakuwa mpiganaji. He was a shepherd. Yeye alikuwa ni mchungaji. But God appointed him. Lakini Mungu akamweka kando. Not in the battlefield. Sio kwa vita. Listen to me somebody. Nisikie mtu. Maybe you are chosen because you have a beautiful voice. Ile ulichaguliwa kwa maana uko na sauti nzuri. Maybe you are chosen by majority because you can do the instrument or all that. Pengine ulichaguliwa na wengi maana waweza cheza vyombo vizuri. But if you are not careful. Lakini kama uko mwangalifu. God may overturn the choice of the majority. Mungu anaweza geuza sauti ya wengi. To bring his own appointment. Appointed. Alete aliyemchagua. David was appointed. Daudi akachaguliwa. Taking care of the flock. Akachunga kondoo. Taking care of the sheep. Akichunga kondoo. And the Bible says. Maandiko inasema. When he was come to bring bread to his brothers. Alipokuja katika ndugu yake kuleta chakula kwa ndugu yake. Immediately when he was come. Alipofika.
And he saw what was going on. Na akaona yaliyo kuwa naendelea. I believe there are warriors who are here. Ninajua kwamba kuna wa, the problem is you have not seen. Shida haujaona. I don't know whether you are getting me. Sijui kama unashika hii. David came to the battlefield. Daudi akaingia katika vita. He saw what was going on. Akaona yale yalikuwa naendelea. And he heard. Na akasikia. The problem with you have not seen. Shida yako haujaona. You have not heard. Pia haujasikia. But I am here to quote to what the Bible says in the book of 1 Corinthians, 2 Corinthians. Jinsi maandiko inasema, I have not seen. Ya kwamba macho hayajaona. Ear have not heard. Sikio haijasikia. Neither has it been perceived in your heart. Hata haijasikika katika moyo wako. The thing that the Lord has put in store for you. Wewe Mungu mambo Mungu amekuwekea. I believe there is a David in our midst. Ninajisi kuna Daudi kati yetu. There is an appointment that God is about to release. Kuachilia Mungu anataka kuachilia. When David was come. Daudi alipokuja, he saw with his eyes. Akatazamia kwa macho yake. He heard with his ears. Akasikia kwa masikio yake. The Bible says. Maandiko inasema, the spirit of God. Roho wa Mungu came upon David. Akakuja juu ya Daudi. There is an anointing that will never activate. Kunayo roho ambayo hatujaifanyisha kazi. I don't know whom I'm talking unto. Sijui namnenea nani. There is an anointing that will not activate. Kunayo upako ambao haujafanyishwa kazi. Until you are appointed of God. Hadi ukawekwa Mungu akakuite. And at times the appointment of God. Na wakati mwingine mwito wa Mungu. They don't take us where we want to go. Haitupeleki pahali tunapotaka kwenda. They take us to where the battle is fought. Inatupeleka pahali ambapo vita imekuwa kali. When you are appointed of God. Unapoitwa na Mungu. And you realize that Goliath has listened again to you. Na unafahamu kwamba Goliath ameinuka. Don't quell your tail between your feet and run away. Usiweke mkia katika miguu yako na utoroke. There is an anointing that is coming. Kunao pako nao kuja. There is an anointing that is coming. Kunao pako nao achiliwa. For everybody that is appointed of God. Kwa kila mtu aliyetengwa na Mungu. God will enable you. Mungu atakuwezesha. To pursue your call. Ili uweze kufikia wakati wako. Everybody that is appointed of God. Kila mtu ambaye ametengwa na Mungu. God will anoint you. Mungu atakupaka. To bring your Goliath down. Kuleta Goliath wako chini. I don't know who I'm talking to. Sijui namnenea nani. But I feel in my spirit. Lakini nahisi katika roho yangu. God is taking you to another level. Mungu anakuweka katika kiwango kingine. A level of appointment. Kiwango ambacho ni cha kutengwa. And when you come to that level. Na kama umefika hicho kiwango. Something is gonna change. Kitu lazima kibadilike. Something is gonna change. Kuna kitu lazima ibadilike. Because you are on your way to the palace. Ni kwa maana uko njiani kuelekea ikulu. You are on your way to the place of your appointment. Uko njiani ya mwito wako. When David was appointed of God. Wakati Daudi alikutengwa na Mungu. His dwelling ceased to be in the wilderness. Maisha yake kuishi kwake ikawa sio nyikani tena. And Saul gave an order. Na Sauli akapeana amri. And he said. Akasema, he asked for permission from Jesse. Akauliza uruhusa kutoka kwa Jesse. I beg you. Ninakuomba. I beseech you. Ninakuomba. I ask of you. Ninakuuliza. Can you allow David? Je, waweza mruhusu Daudi? No more to be with the sheep in the field. Asiwe tena pale jangwani na kondoo. But to come and be with me in the palace. Akuje aishi pamoja nami pale ikulu. May you get an appointment with the governor of Kiambu. Wacha ukaweze kupatana na governor. May you get an appointment with those people that you never thought you would have a right to be with. In the name of Jesus. If you are called of God. Kama uko na mwito wa Mungu. The call of a believer. Mungu naye muamini. Get to know one thing. Anakuja kujua jambo moja. God knows you. Mungu anakujua. God knows you. Mungu anakujua. He knows you in your weaknesses and in your strength. Anakujua katika udhaifu na nguvu zako. If you have been called as a believer. Kama umeitwa kama muamini. Get to know another thing. Jua jambo moja. God has consecrated you. Ya kwamba Mungu amekutakasa. God has set you aside. Mungu amekuweka kando. There are do's and don'ts that you have to observe. Kunayo kufanya na kutofanya lazima uangalie. When you are called as a believer. Kama umeitwa kama muamini. God has appointed you. Ya kwamba Mungu amekutenga. You are not the opinion of the people. Wewe sio sauti ya watu. God never consulted anybody. Mungu hakumuuliza yoyote. He appointed you. Alikutenga. And when God appoints. Na wakati Mungu alikutenga. He qualifies you. He qualifies you. Anahakikisha. He qualifies you. Anakuhitimu. Can we rise up on our feet? Wacha tusimame kwa miguu yetu. Just be on our feet.
tusimame sisi wote. Lift up our hands. Na tunyoshe mikono yetu. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Thank you, Jehovah God. Asante Yesu. Now listen. The Bible says in the book of John chapter 9 verse 31. Now we know that God does not hear any sinner. It is not a question that we can think about. It's something now we know that God, when sinners pray, God does not hear them. But we need to know the will of God. The Bible says, but if any man be a worshipper of God and doeth his will, he hears him. Somebody shout amen. Somebody shout amen. In another word, when you pray, when you come before the Lord, it's good for you to understand God does not hear sinners. And if he hears sinners, he hears them when they come with a prayer of repentance, when they ask him for forgiveness. But there is something you need to know as a child of God, that if any man be a worshipper of God, oh my God, if any man is a worshipper of God, I don't know whether this morning you can declare with all your heart, you can say, I am a worshipper of God. I don't know whether God can hear you. I want you to lift up your hands and for a few minutes begin to worship God. Everybody lift up your hands, and I say lift up your hands and begin to worship God. If you know what is worship, begin to adore him. Begin to lift up your voices in worship. We worship you, Lord. Somebody lift up your hands. Come on, some of you, even any man is a worshiper of God. If any man is a worshiper of God, if any man is a worshiper of God, if any man is a worshiper of God, worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord. We worship you alone, we worship you alone. You are worthy to be blessed. You are Alpha. You are Alpha. And Omega. We worship you alone. You are worthy to be saved. To the Lord this morning.
kila nakati.